sababu? Mzuri. Niko fine pia. Wewe ni kibovu. Hapana, hii ni goggles inanisaidia. Inanifaa. Kuachia den babu. Kwani bado shosha hajakuja kutoka ushago? Ataingia leo. Oh, alafu guka. Atoka ushago ataleta nini? Analeta asali. Hapo sasa. Hope utakuwa umelala. Sisi ni ku but we can't just share. Nitakuwa mjinga. Hapana guka. Si hivyo, ni heshima tu, alafu tusizoeane. Nitakaa hapo hapo. Ama guka basi nitatoka niende nikulie nje. Ogili yao yuko sawa sawa? Eh, guka niko sawa, niko na akili timamu na niko sawa kabisa. Mimi karibu kulia. Sawa guka, usilie. Wacha nikuachie ukule. Amina na furaha. Na umalize yote. Ita kwisha. Nimeenda kwa mama yangu. Ready ya kuonana. Mambo wangu, imagine mjanifanyia poa. Kwa nini? Usiname hivyo wangu, utangusha hiyo miwani. Haitaanguka. Anko nime text na sioni response ama haujaona text yangu? Nimeona. Okay, sawa anko. Unakumbuka ile gift ya laptop ulikumeni promise ukiwa na anti Waiguru? Ama umesahau? Umesahau. Sawa anko, ama imekuwa expensive sasa mpaka mwezi nunua. Wewe kushinda sisi kununua? Okay, sawa anko. Mbona imechelewa na naona ni kama kila mtu ashalipwa? Hakuna nduru tumekula. Okay, sawa mpaka when sasa? Mpaka wiki ya kesho. Okay, thanks anko. Hope utainunua, I'm waiting. So, alafu wanko, Alan's wife anaendelea aje? Turudia tena. Nasema Alan's wife amepata ball. Nitasa. Nitasa. Hiyo story ni ukweli wala yanko? Eh. Na huyo Alan mwenyewe akufai ni game kweli ama yuko? Kauka. Kameli unakuangu naitwa Pastor Kuri ama Pastor Nganga? Pastor Nganga. Pastor. By the way, nasikia nyima pastor ndio wenye tuatua sana. By the way, we Pastor Nganga utuatua mara ngapi kwa mwezi? Kila wiki mara mbili. Hapo sasa. Alafu na feel nani anakupatia challenge kwa hiyo sector? Kipchoge. Haha, Kipchoge. Hiyo Kipchoge, Kipchoge hiyo sio ligi yako. Alafu na kina Atoli hawakupii challenge. Hawana uwezo. Nilikuwa nacheza dance na mama yako. Unakuja kusema wewe. Chanzi sana. Kukuchoma hapa, kukuchoma, Nusu hapa. Yetu nusu hapa. Kwani wewe ni nani? Mimi baba yenu. Kama wewe ni baba yetu, basi ungekuja polepole. Naomba polepole. Kasirika juu ya hiyo story. Hapana kasirika. Okay, sawa. Omba msamaha basi. Unisamehe. Alafu by the way babu, nikupatie kuku ama mbuzi? Nguruwe. Ah babu, nilikuwa nimesahau hata. So nikupatie dry ama na mafuta yake? Na mafuta yake. Fine guka. Lakini unajua gift haikujengi hivyo bure bure. Nataka udance kiasi, alafu tutaendelea. No. Happy Mois Day. Papxo, ah, ya va. Una nota Papxo.